moja, moja, mbili, tatu, nne. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Ni mimi kwa majina nafahamika kama Abdushafi Hamisi Chindema, natokea hapa Songo TV. Siku ya leo mtazamaji wetu tutakuletea historia kidogo fupi ya tutamchambua mchawi, tumjue mchawi ni nani, mchawi anafanya nini na mchawi kwa nyingi huwa anataka nini. Naam. Nipo na kamera wangu Ayubu au kupenda Mr. Kinyambe, yupo kwa ajili ya kuniwezesha mimi kuweza kukuletea production hii au kuletea mkasa huu, jinsi tumfahamu mchawi ni nani, mchawi anatokea ni nani na mchawi ni nani anatokea wapi. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtaka radhi na rehema na isimu nyingine, bali ni kipindi cha umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mchawi hata siku moja, najua watu wengi sana mnaamini kwa mchawi hatoki kwenye pembe, lakini mchawi hatokei katika pembe za nyumba. Yani unapojenga nyumba kuna kuwa na pembe hivi pembeni. Mchawi hana uwezo kupita kwenye pembe, wala mchawi hana uwezo wa kupita kwenye juu ya dari. Sawa, mchawi mara nyingi anapita kwenye ncha ya mlango. Yaani mlango wako unapofunga mule pembeni, mlango unapofunga mule pembeni, mule kwenye mbao, baina ya mbao ya ukuta wewe umeshikia mlango, ili kuna kama kimstaki inapita mule pembeni, mule kama kuna kiwazi fulani. Mchawi ndo mara nyingi huwa anapitia pale. Lakini mchawi haingii benki. Mchawi kingine ni kwako hachukui hela. Mchawi wala achukui chochote isipokuwa chuma ulete wa makoni anasema ni mangopo. Huyu ndiye ambaye anaweza kuchukua hela, na chuma ulete si mchawi, sababu chuma ulete yeye hana uwezo wa kutoka kwao, akaenda kwa mganga wa kienyeji ili kwenda kuchukua dawa au kwenda kuomba huo chuma ulete wake. Anaweza kafika kwa mganga, mganga atamwambia chunguza ni sehemu gani kuna msiba. Kwa hiyo mganga yeye anakaa na chuma ulete, anatoka pale jamaa kabla bado hajao chuma ulete, anatoka na kwenda kuchunguza ni sehemu gani kuna msiba. Akigundua sehemu gani kuna msiba, anakwenda mpaka wanapozika, anaangalia ni sehemu gani wamezika, kaburi lipo eneo gani, kisha anakwenda kwa mganga. Wanakwenda usiku kule makaburini, wakienda mganga anakuwa na bakula yake. Baada ya kuwa na bakula yake, wanafika mpaka kwenye lile eneo la kaburi ambapo wapo, wanachapa pale. Wakichapa ile maiti inakuja juu, ile maiti ikija juu ndipo ile maiti inachukuliwa ubongo, lakini ubongo unachukua kishirikina, wanachukua ubongo wake. Wanachukua ubongo wake wanarudi mpaka nyumbani, wakirudi nyumbani wanatengeneza udongo wa mfinyanzi wenye mfano kama wa mtu, alafu pale eneo la kichwa wanatoboa, wanaingiza ule ubongo pale, alafu wanafukia. Alafu ule chumulete anapewa kile kitu, anakwenda nacho nyumbani kwao. Anachukua pesa, kama ni shilingi 1000 au shilingi 10,000, shilingi 5,000 yoyote ile, anachukua anaweka chini, afu kile kitu kinaweka kile juu, anaweka chini ya mchawi. Unakaa siku 7 ndani ya wiki moja. Akitoa basi ile pesa ndipo anaanza kutumia, na mwishowe anaanza kuchukua hela za wenzake. Huyo ndio chumulete. Usikose kufuatilia TV yetu ya Songo TV nikiwa na kameramani wangu Ayubu aka Kinyambe, upate kuyajua mengi zaidi. Download application yetu to search YouTube utatupata kabisa. Kwa hiyo ya subscribe.